Acha ujinga bana, amka tumbuke. Kalala ndani. Asha. Sogea hapo nipe mapenzi ya pwani. Ndio penzi la kibajuni. Asha. Asha. Nakupenda. Asha, nakupenda. Pole sana Jimmy, rafiki yangu. Pole sana Jimmy. Nimekaa nikafikiria kwa kina. Ukweli nilikosea. Sikutakiwa kuchukua hatua ile. Bali moyo wangu ulikuwa umejaa hofu na uoga. Kwa kweli najutia kwa kusababisha maumivu. Hapana Asha. Nilichukua kwa makosa yangu mwenyewe. Kwa kweli sikutakiwa kufanya kitu kama kile nilichokifanya. La pombe zilinizidia. Hadi nikashindwa kabisa kustamini utu wako. Tafadhali naomba radhi. Sawa. Mungu akusaidie kupona. Usijali. Kila kitu itakuwa sawa. Maana tayari nishapata matibabu. Nimechobaki tu ni kuruhusiwa. Jimmy, kuna mambo mengi nataka kujua kutoka kwako. Kuhusu ni zaidi? Kuhusu maisha yako Jimmy. Nahisi kuwa hujali kabisa kuhusu wewe mwenyewe wala watu wanaokuzunguka. Na hiyo inaonekana watu kuhisi kuwa hujali kabisa mustakabali wa maisha yako. Na wewe unahisi hivyo pia? Hapana Jimmy. Nakuuliza tu ili nipate majibu ya maswali yangu. Mwanzo wa mvua ni mawingu, kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Mvumilivu hula mbivu, upendo wa kweli hauna kipimo. Ni bora uniite mshenzi, mwenzio kuvumilia siwezi. Ni bora uniite mshenzi kuliko kunyamazia ukweli. Oh baby, changamoto za maisha ni nyingi sana baby. Bisanura. Ipo chakula kitaliwa saa ngapi? Maana sioni maendeleo yote. Namsubiri tu Asha alete viungo. Takula baba. Asha siku hizi amekuwa mvivu sana. Kwenda dukani tu masaa mawili. Kweli? Nataka tu upige simu yako sasa hivi. Sasa hizi baba. Yes. Habari za nyumbani? Hai, nzuri. Wazima. Mwanzako yuko wapi? Ndio huyo hata tulikuja naye. Na Bwana wa mbinguni akubariki msikilizaji wangu. Kaniwekee maji jikoni. Maana baba yako ameshaanza kulalamika. Sawa mama. Bisanura. Kuomba chakula ndo kulalamika? Nitarudia kwa Kiswahili. Irudi ama wako rudi. Masamba. Zilikuwa na miaka ngapi? Mzee Manyema. Acha kukuza vitu.
nimefika mbali, lakini bado niko karibu. Bwana Hamada. Vipi, umelewa tena leo wewe? Sio kulewa. Nikopumzisha mawazo. Miguu tu ndo imekataa kushirikiana. Sasa unaenda wapi? Ni mali kwangu. Wewe unataka niende wapi? Jimmy. Hii pombe itakuua ndugu yangu. Na wewe mbeo itakuua, ndio maana utake kuoa. Sasa kaa nikusindikize Jimmy. Kaa wewe. Dunia ikisimama, twende wote. Okay. Sawa. Pambana na hali yako. Hamada lile. Hamada. I'm so happy. Washamba. Unaendeleaje Mwasha? Pole na kazi. Asante, niko salama. Kwanza samahani kwa kuweza kusimamisha njiani. Bila shaka leo itakuwa siku nzuri kwangu. Kivipi sasa? Tambua nakupenda sana Mwasha, lakini siku zote hizi wala hujataka hata kunipa nafasi moyoni mwako. Muta, kwa sasa siwezi kukujibu chochote, maana nimechoka sana. Haya basi, haina shida. Mimi nitakutafuta baadaye ili tuongee vizuri. Okay, sawa. Haya. Jimmy, unaendeleaje? Niko salama. Sijiza kwako. Mama, leo nimekuja hapa mapema maana kuna jambo muhimu nataka tuongee. Oh. Karibu. Asante. Jimmy, siku ile nitaka tuongee, lakini uliondoka kwa hasira. Na mimi sikuwa na nia mbaya kuuliza. Lakini leo tafadhali naomba unisikilize. Sawa, nakusikiliza. Unajua Jimmy, mimi sina haja kukukijili wala kukulaumu. Na kuuliza tu kwa kuwa nakujali. Na hivi kuna jambo lolote linalokusumbua na linalokufanya ukimbilie pombe? Niambie, wanda naweza kukusaidia. Please Jimmy, ongea na mimi. Asha, kuna jambo kubwa sana linalosumbua katika maisha yangu.
na imebaki kuwa kumbukumbu katika kichwa changu siondoka. Tafadhali niambie, wenda naweza kukusaidia. Nakumbuka sana siku ambayo mama yangu kipenzi alilia kwa uchungu. Mama. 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 Usiondoke. Nahitaji msaada wako mama. Mama, nakuja. Acha nini kutafutia dawa mama, nakuja sasa hivi. Mama hakufa tu kwa pomu, bali alikufa kwa maskini na kwa mimi kuondoka. Nilipotoka nje jioni ile, nilizani nitarudi kama shujaa. Sikujua kila dakika ilikuwa ikichukua pumzi yake. Nilipokuwa nikigonga milango, mama yangu alikuwa akigonga maisha yake. Umaskini ulinifundisha kuchelewa, na kuchelewa kukamuua. Leo naishi, lakini kila pumzi niliyovuta ni deni kwake. Mama, nisamehe kwa kukuacha wakati ulinihitaji zaidi. Pole sana Jimmy kwa kuondokewa na mama yako, lakini naomba usijilaumu sana, maana haikuwa kosa lako, na imani mama atakuwa tayari kashakusamehe uko aliko, na kinachobaki ni kuendelea tu kumwombea pumziko la amani. Asante sana Asha. Acha nione Swedi. Swedi. Nakwambia ukiendelea kushinda hivi, sawa? Hapa kijijini hakuna mrembo atakayokataa kaka. Kaka. Nakwambia. Kaka, usiwe Nakuja Jumapili hadi Jumatatu, siri cha mtu nikilewa lalewa, siri cha mtu nikilewa, siri cha mtu nikilewa, siri cha mtu. Nakuja Jumapili hadi Jumatatu nikilewa. La enjoy wewe, sio na siku la mtu asitaki kuwa na tatizo la mtu. Ngo wewe muta wewe. Hizo nguvu unazotumiaga kwenye umbea, reti ungezerekeza kwenye kilimo. Sasa ungekuwa umefika mbali. Doni. Acha kuvuka mipaka mdogo wangu. Kuna panic. Mimi si paniki. Muda mwingine asinizoee. Emma.
Habari zenu wangwana. Haya, mnaulizana tu wenyewe badala kutafuta pesa ili kusaidia familia zenu. Unatoka wapi Jumapili yote? Natokea kanisani kukuombea ili uache umbea. Wanaume mzima na kwa mbea. Kama chupe nakaa upande. Au sio? Man. Nyie mnacheka tu. Nguvu kazi ya taifa inapotea ile na mnaona tu. Okay, mtakuja kunishukuru. Barakumanye. Wamempatia leo. Sasa baba. Ngoja. Unajua wewe. Nini tena? Hakuna wewe. Asha, hebu niambie kwanza, ni kitu gani kinachoendelea kati yako na Jimmy? Kitu kinachoendelea kati yangu mimi na Jimmy? Kitu gani sasa? Mahusiano ya kimapenzi. Wewe niambie tu ukweli, usinifiche. Amna bana. Ni urafiki tu, hakuna chochote. Urafiki? Maana muda wote nawaona mko pamoja. Kawaida tu, hamna cha ziada. Nataka tu kumsaidia aache pombe. Aya bwana. Ama unampenda? Jimmy, najua ni vigumu sana kuacha. Na ugumu unakuja mara kila unapokumbuka kilichotokea kwa mama yako. Lakini tafadhali Jimmy, jaribu kuacha hata mara moja kwa ajili yangu. Kwa kuwa pombe zinaharibu mustakabali mzima wa mfumo wa maisha yako. Na mimi siwezi kuendelea kuwa na ukaribu na mtu asiyejali maisha yake baadaye. Tafadhali ndio. Naomba ujaribu kuongea na Jimmy. Maana nateseka sana kwa ajili yake. Sawa Mwashamba. Lakini sijui kama Jimmy atanielewa. Maana najua nampenda sana Asha. Sawa Asha. Nimekuelewa. Lakini hata tayari nishaacha kunywa pombe. Mungu, wakati jana kuna mtu kakuona ukiwa umelewa. Please Jimmy, angalia maisha yako. Sawa. Nakuahidi nitaja kwa ajili yako. Asante sana. Nitafurahi ukifanya hivyo. Asante pia kwa ushauri wako. Siwezi bila wewe, hatua zote naomba uwe nami milele. Naomba usinikimbie, wendo tulizo la nafsi yangu ishi nami. Siwezi bila wewe, hatua zote naomba uwe nami milele. Naomba usinikimbie, wendo tulizo la nafsi yangu ishi nami. Nikipofu mlemavu magongo na mboni yangu ni wewe. Na tena ukienda mbali nami ndo napataga kiwewe. Hisia za moyo wangu zimefungwa kwako wewe. Tulia na moyo wangu ulivune pendo. Hapana. Wewe jaribu tu kuongea naye. Na imani utakuelewa. Maana mimi nimeongea na Asha kuhusu mahusiano yao. Ameniambia hakuna kitu chochote kinachoendelea kati yao. Hamna shida. Nitaongea naye. Si unajua tena ile ni damu yangu. Usiwe na wasiwasi.
Asante, nitashukuru sana. Sawa. Asante. Basi ngoja mimi naondoka zangu. Haya, karibu tena. Mimi siwezi bila wewe, hatua zote naomba uwe nami milele. Naomba usinikimbie, wewe ndo tulizo la nafsi yangu, ishi nami. Mikipofu mlemavu magongo na mboni yangu ni wewe. Na tena ukienda mbali nami ndo napataga kiwewe. Hisia za moyo wangu zimefungwa kwako wewe. Tulia na moyo wangu ulivune pendo. Na sitachoka palilia, mbolea nitamwagilia. Naamini utafurahia, na mimi nitajivunia upendo. Urudi nyuma kwenda mbele, zote ni hatua za maisha yani. Naamini yatapita. Changamoto za maisha ni nyingi sana baby. Oh baby, urudi nyuma kwenda mbele, zote ni hatua